Halo, Mama Judas. Habari, Bwana Yesu asifiwe. Ni mtumishi Benjamin kutoka kanisa la maendeleo chap chap Githunguri. Nimekuwa nikimark register but actually haujaonekana for the last 2 weeks na kuna pesa huwa tunatoa na tukikupigia ni bwana yako Mr. Josephat Njoroge ndiye anashika. Sasa hiyo sasa next time usikose kwa sababu hii register huwa tuna mark ndio tunatuma pale kwa DCI ndio tupate nguvu ya kutoa madhabahu ya kuvunja. Usikose. Asante.